Mambo vipi? Karibu kwenye EA siku nzima. Tukupe kwa ufupi kile kilichoandaliwa na kuletwa kwako kupitia East Africa Radio siku nzima. Jina langu ni Shamsa. Kayumba aliimba ila mazoea na wanaume na ufia. Yes, kama na wewe bado una mazoea kwamba kuna kazi fulani wanafanya wanawake na nyingine wanafanya wanaume. Kuanzia sasa stop. Kwa nini? Kwa sababu kuna mainjinia wanawake kibao na ushahidi ulikuwa kwenye Super Breakfast leo. Ni kwa kusikia mtaani ama kwa utafiti wako binafsi ama kwa vyote vile, kozi za wanaume ni zipi kwa mfano? Za wanawake ni zipi? Zinazokuwa zinawezekana. Hapa ni katika sekta ya elimu peke yake. Kozi za wanaume zilikuwa zinaonekana engineering, architecture, zote hizo walikuwa wanasema ni wanaume, lakini wanawake walikuwa labda banking and finance huko, labda secretarial courses. Au yani kozi zile wanazoziona kwamba wao ni laini zile kwamba ndo zilikuwa za wanawake. Kwa hiyo ukionekana mwanamke unasoma kozi kama engineering unaonekana ni kidogo yani ngumu nyeusi. Yes, unaonekana wanaume, naomba matokeo yenu sekondari. Okay, shout out kwa engineer Anna na Super Breakfast pia. Kuna wale washikaji ambao wakiwa wana date lazima utakuta anaazima gari, mwingine ataazima ghetto, wengine mpaka nguo ili aweze kumtoa bebe. Lakini hii ilikuwa tofauti sana kwa dogo janja kwa sababu yeye aliamua kuazima boti la mbunge ili tu akaweze kumvishia pete ya mpenzi wake mpya. Kama huu sio upendo wa dogo janja, so what is love? Ilikuwa iwe siku ya birthday, lakini nikasema no, acha afurahie. Furaha inaweza kazidi. Shughuli karibika, kwa hiyo siku tunarudi ile boti ambayo tulikuwa nimepanda ni Zanzibar Fast Ferry, ile ni ya rafiki yangu anaitwa Mr. White. Ya Mr. Turk ni mbunge. Kwa hiyo nikamwambia bana mshole, unataka nipigie jambo langu kwenye boti ndani. Kwa kanambia sawa, kwa nikapewa guide ama captain wale tumia IT ya kwenye boti. Kwa tukai arrange vizuri, sika bibi kakaa kule ndani ajui chochote, naona tu picha zetu zinapita kwenye TV za mule ndani. Aelewi mi anioni. Wapenzi wa Yanga, hii ni habari njema sana. Lakini kwa wapenzi wa Msimbazi, sema this is Simba. Juzi Simba walifungwa goli moja kwa sifuri, lakini kwa sababu hawakusikiliza kipenga extra. Naitazama kwa jicho kama watacheza kama walivyocheza mechi iliyopita. Watangoa tena viti. Chukua hiyo. Kwamba kama watafunguka. Wakifunguka kama walivyofunguka juzi mchezo wakashinda kwa makandokando ule mpira umetoka, wanang'oa viti. Yaani hilo naamini wanang'oa viti kwa sababu lazima tupate matokeo. Wakija kuiheshimu mechi, wakiheshimu Young Africans, wajue kabisa wanacheza na Giant of Africa. Wajue kabisa hawa ndio walotuza asisi. Mama kibada ya wachezaji kipindi kile katika historia ambao walikuwa wakinyimwa namba kwenye mazoezi wakanuna, wakasusa, ndo wakaanzisha ile mwanzo iliitwa jina ambalo sipendi kwa sababu ya branding, sipendi mimi kuzungumza jina, lakini baadaye ikaenda ile Sunderland. Ulitoka kumsikiliza ni Antonio Nugas, msemaji na mhamasishaji wa timu ya Yanga, lakini pia niko na mtangazaji wa East Africa Radio, lakini pia mchambuzi na mfuatiliaji wa masuala ya michezo. Atatuambia ni kweli Simba ilifunguka? Ni kweli kabisa. Ukiangalia falsafa ya kocha Seven, aliwaambia wachezaji wake waweze kufunguka ili waweze kupata mabao mengi zaidi. Hasa ukiangalia wanavyoamini Simba kwamba Yanga ni timu dhaifu, hasa wanapokaa nyuma na kudefense. Hivyo waliamua kuataki kwa wingi. Ukiangalia kina Medi Kagere, ndio maana hata maforward alijaribu kuweka wengi. Ukiangalia mwanzo aliwachezesha Medi Kagere, John Boko kwa pamoja ili waweze kuataki. Na ile walijua Yanga, na ndio maana hata wao wakaamua kutumia mbinu ile ya kuanza kulinda sana, wakawa wanashambulia kwa kutumia sasa counter attack. Na unavyoona ikawapa majibu, kwa sababu hata mipira mingi ilikuwa inashambuliwa katika goli la Yanga. Walipofika kwa mara moja mara mbili na mipira yao ilikuwa na madhara, kwa sababu ilikuwa counter muda ule walikuwa wanatumia, kipindi Simba tayari wameshajaa katika goli la Yanga. Kwa hiyo akipata wanapiga counter, wanaenda kushambulia kama ilivyo ada. Morrison ikajibu, ikapatikana faulo pale ambapo alicheza Mkude, na faulo ikazaa matunda, faulo nzuri sana kabisa. Kwa hiyo alifunguka Simba. Yes, faulo ilizaa matunda. Sio maneno yangu, ni maneno ya Sukuzi Mohamed, msemaji na mchambuzi wa masuala ya mpira.
Tunakamilisha EA siku nzima kwa mziki mzuri kutoka The Cruise, ambapo wamepiga karaoke moja matata sana. As you can see, kumbuka high as long as I live, I believe, I promise to this, there is nothing, I swear I'll be long. Mmegaisia, shepu ni majaliwa, ila wengi walinyimwa hisia, na shepu kabarikiwa, mwanaume hisia. Pesa ni majaliwa, ila wengi walinyimwa hisia, na pesa kabarikiwa. Love was when I loved you, one true time I hope. Tunakuletea ni kwa ufupi sana, lakini kama unataka kuyapata kwa urefu zaidi, unaweza kusikiliza vipindi vyetu vya kila siku kupitia East Africa Radio, lakini pia unaweza kutupata kwa frequency zetu za mikoani na nchi mbalimbali pia. My name is Shamsa.